Nifanyie nini? So balance. Hata you just balance. Mwanaume ushaenda kwetu. Unajua wazazi wangu wewe. Mimi nilikwambia mambo na nyumbani na kwenye ingelia vitu tutaenda December. Nikwambia mimi chai mimi nitoke mimi. Toka. Toka na uende. Toka na hakuna breakfast hapa. Nikwende no. But toka na uende. Huko maduna na madukani kupiga siasa. Siku moja nitakuja huko nitakuvuruga wewe mwanaume. Uvurugie na. Nitakuvuruga. Uvurugie na. Nitakuvuruga. Nzema kutwanga. Ati, utanipiga. Mimi nakutwanga. Kuja mwanaume, kuja unipige. Kuja nipige. Mulipeni. Nipige tuje kidogo. Nitakutwanga. Nitupigane basi. Nitakutwanga. Toka uende. Nitakutwanga. Mimi pia nitakupiga. Upige na. Nitakutandika. Toka na uende. Toka. Don't dance with me. Nakokongola. Toka na uende. Nakokongola. Eh, mwanaume toka uende. Una adabu. Unaambia tu wewe ni engineer kubwa unaenda kupakia watu. Hawi ni saka mnavugia kio na. Toka na uende mwanaume. Sasa sijui niliona nini kwako. Naitisha chai gani? Cut. So